Karibu Wina Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka ligi kuu Tanzania bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi. Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Wina Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans pamoja na Simba Sport Club kuhusiana na dabi ya Kariakoo, kile kilichoweza kutokea katika usiku wa kuamkia leo hii, ambapo umeweza kushuhudia kulikuwepo na mzozano mzito kwelikweli katika lango la kuingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium, ambapo klabu ya Simba imeweza kutoa malalamiko kwamba imezuiliwa kufanya mazoezi na mabouncer wa klabu ya soka ya Young Africans, hivyo hawatoshiriki katika mchezo wa leo hii, ambapo klabu ya Simba Sport Club imetoa taarifa yake kuamkia usiku wa leo ikieleza wazi ya kwamba hawatakuwa sehemu ya washiriki katika mchezo wa leo hii. Sasa shirikisho la soka TFF na bodi ya ligi wameweza kutoa msimamo wao juu ya hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya Simba juu ya kususia mchezo wa leo hii. Vipi, ni maamuzi gani hayo ambayo yamekwenda kuchukuliwa? Niko nayo hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Wina Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa sasa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara leo hii katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Bana, kikosi cha Young Africans chenyewe mara baada ya kuweza kusikia taarifa ambayo imeweza kutolewa na wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kuweza kukataa kile ambacho kilichoweza kutokea katika hapa unazungumzia mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo kila mmoja ameweza kushuhudia taarifa ambayo imeweza kutolewa na Simba Sport Club, ambapo Simba wao wameeleza kwamba hawatakuwa sehemu ya kile ambacho kimeweza kutangazwa, na ambapo klabu ya Simba wenyewe walisema ya kwamba kile ambacho kilichoweza kutokea kwenye huo sakata lao, wanasema ya kwamba hawatakuwa sehemu ya washiriki, ambapo inaelezwa kwamba klabu ya Simba wenyewe wameweza kufanya maamuzi yao mapema kabisa juu ya kile ambacho walichokiweza kukitangaza kuhusiana na kuweza kuvunja kwamba wamevunja hapa nazungumzia kuhusiana na maandalizi ya mchezo wa leo, wamevunja. Hivyo basi ni wazi kabisa klabu ya Simba leo hii hawatoshiriki katika mchezo huo. Sasa klabu ya Young Africans wao wamekuja na taarifa yao, ambapo wameeleza kile ambacho kinachoendelea, ambapo klabu ya Young Africans wameweza kutoa taarifa yao na kusema ya kwamba uongozi taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Young Africans Sport Club unapenda kuutaarifu umma kuwa mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC uliopangwa kuchezwa leo tarehe 8 mwezi wa 3 2025 dhidi ya Simba Sport Club saa 1:15 usiku upo pale pale na hakuna mabadiliko yoyote. Young Africans kama wenyeji wa mchezo tunaamini taratibu zote za mchezo kama inavyoelezwa kwenye kanuni za ligi kuu ya NBC ziko sawa na maandalizi yote yako tayari. Uongozi wa klabu ya Young Africans utapeleka timu uwanja wa Benjamin Mkapa kama inavyoelezwa kwenye kanuni, na hakutakuwa tayari kucheza mchezo huu siku nyingine tofauti na leo. Tunawaalika uwanjani wanachama, mashabiki, wapenzi wa klabu yetu na wadau wengine waliosafiri kutoka mikoani, nchi za jirani na sehemu mbalimbali duniani kote kuja kushuhudia mchezo huu mkubwa barani Afrika. Unaona bana, Young Africans katika taarifa yao wameweza kueleza kabisa hawatakuwa tayari kucheza mchezo katika nyakati zingine, kama watapeleka pengine klabu ya Simba itaweza kutangaza kile ambacho kimetokea, basi wakasubiri labda kuna mchezo mwingine utakwenda kupigwa TFF
TFF wamewaambia kabisa Young Africans katika barua yao imeelezwa kwamba hawako tayari kucheza katika siku nyingine. Lakini taarifa ambayo imetolewa na shirikisho la mpira nchini TFF limeitaarifu muda huu klabu ya Simba kwamba inapaswa kufika kwenye uwanja leo tayari kwa mchezo wao dhidi ya Yanga unaotarajiwa kuanza majira ya saa 1:15. TFF wamesisitiza kuwa endapo hawatofika basi adhabu itatolewa kulingana na kanuni inavyoeleza. Unaona bana, akiweza kuweka wazi, unaona bana, kile kilichoweza kutokea. Unaona bana, huku akiweza kueleza. Anslafel, mchambuzi wa soka, anasema kwamba mimi kila siku nawaambia ligi yetu haina ubora wa kushika nafasi ya 6 Afrika. Imagine Simba amejiengua kucheza mechi ya kesho kisa wamenyimwa uwanja. Je, kwa nini Simba wanyime uwanja wakati kanuni inawaruhusu kuanza kufanya mazoezi kwenye uwanja husika siku moja kabla ya mechi? Najiuliza mtawaambia nini mashabiki ambao wamesafiri kutoka ndani na nje ya Tanzania ili kucheki hiyo mechi? Nani atawarudisha kwa gharama zao? Unaona bana, akiweza kuzungumzia hilo. Lakini mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Cletus Magoli amesema kwamba sio mechi ya kesho tu, hatuchezi ligi mpaka hawa wapuuzi walioshiriki kwenye huu upuuzi waadhibiwe. Unaona bana, kila mmoja akiweza kuweka la kwake juu ya kile kinachoendelea. Lakini mchambuzi mdau anatukumbusha kwamba anaitwa Michael Mwebe, anasema msimu uliopita JKT Queens walijaribu kutunisha misuli, waligoma mechi yao dhidi ya Simba Queens kuhamishwa Isamuyo na kupelekwa Chamanzi nje ya muda wa kikanuni. Kilichowakuta ni rungu la kukatwa pointi 5 na faini ya shilingi milioni 5. Pumzi ya kutetea ubingwa wao ikakata. Unaona bana, kile ambacho kilichoweza kutokea, ambapo kila mmoja kwa sasa anasubiri kuweza kuona nini kitakachokwenda kutokea katika huo mchezo, ambapo Simba yatangaza kususia kucheza pia ligi kuu ya soka Tanzania bara, na taarifa ambayo kwa sasa pia imeweza kutolewa. Yanga kupewa alama 3 na magoli 3 mezani ifikapo saa 1:45 usiku ndio kitu ambacho kinachosubiriwa, kile ambacho kila mmoja ameweza kukitizama. Unaona namna gani ambavyo kinachokwenda kutokea katika siku hii ya leo. Unaona bana, kila mmoja akiweza kuzungumza namna ambavyo inachokwenda kutokea. Maoni yamekuwa ni mengi kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa, ambapo kila mmoja amekuwa akiweza kuzungumza la kwake, ambapo anaandika Farhan Kiam na kusema ya kwamba taarifa kutoka kwenye chanzo changu ni kuwa Simba imevunja kambi tayari na wachezaji wameruhusiwa kuondoka kambini hapo baadaye. Hii inatokana na msimamo wa klabu kuwa hakuna mechi. Yanga wapo kambini na wataenda uwanjani kwa mujibu wa kanuni, na kwa tafsiri ya kanuni kama Simba hatatokea basi watapaswa kupewa mabao 3 na alama 3. Unaona bana, kanuni ndio inavyoeleza hicho ambacho kinachoendelea pale Benjamin Mkapa, kila mmoja akiweza kusubiri kuweza kuona hilo litakalo kwenda kutokea. Lakini kumbukwe kwamba mwaka 2018 kama sijakosea, hapa nazungumzia klabu ya Young Africans waliwahi kugoma. Unaona bana, ilikuwa Mei 8 mwaka 2021, sio 2018, ilikuwa ni Mei 8 ambapo wananchi waligomea mchezo wa Kariakoo, ambapo walitoa taarifa yao wakati huo. Sasa alisema uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya mabadiliko ya muda wa mchezo baina ya Simba na Yanga yaliyotolewa na shirikisho la soka Tanzania TFF kutoka saa 11 jioni hadi saa 1 usiku. Mabadiliko haya ni kinyume na kanuni ya 15 kifungu cha 10 za ligi inahusu taratibu za mchezo, ambapo inasema mabadiliko yote ya muda wa kuanza mchezo yatajulishwa ipasavyo kwa upande zote husika na mchezo angalau saa 24 kabla ya muda wa awali. Hivyo basi uongozi wa Yanga unapinga mabadiliko haya, hivyo Yanga itapeleka timu uwanjani kwa muda wa awali saa 11 jioni. Uongozi wa Yanga unaitaka bodi ya ligi na TFF kuendesha ligi kwa kuzingatia na kuheshimu kanuni zilizowekwa. Imetolewa wakati huo ilikuwa 2021. Kwa hiyo hicho anachokifanya Simba ni kama marudio ya yale ambayo yaliweza kutokea kwa miaka kadhaa nyuma hapo, ambapo Young Africans wao walitangaza wazarani kabisa na walikwenda majira ya saa 11 wakafanya warm up na wakakaa takriban dakika 15 kwa mujibu wa kanuni inavyoeleza kwamba wanapaswa kukaa dakika 15 bila timu pinzani kuwepo uwanjani. Basi
unaweza kuondoka na alama 3 utakwenda kuzichukua wewe, na ambapo klabu ya Young Africans walitumia kanuni hiyo, lakini baadaye ratiba ilikuja kupangwa na kila mtu akacheza hiyo mechi. Lakini katika taarifa ambayo Young Africans wameitoa, katika taarifa yao wanasema kwamba hawako tayari kucheza tofauti na tarehe hii ambao wamepangwa. Kwa hiyo pengine tushuhudie lile ambao utakwenda kutokea. Simba watakazia msimamo wao na Young Africans watakazia msimamo wao. Nani atakuwa bingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo mpaka sasa ni alama moja tu wanapishana katika